ile ukame ambayo iko sasa hajawahi kuonekana. Ni ukame ambaye wanyama ya porini wanakufa. Wanyama ile sisi tunayo zinamalizika. Athari yake ni kubwa ya kuwa kutoka Turkana paka Ijara na Lamu wachungaji hawawezi kupeleka watoto yao skuli. Maana mali imemalizika na ile ambaye iko kidogo haina dhamana. Haiwezi kuuzwa iende soko, haiwezi kuchinjwa ukule nyama. Maziwa kwanza mambo yake tumesahau. Na mimi ni safari yangu ya kuona wanyama kutoka Marsabit, wale kutoka Wajir, wa kutoka Mandera, wanakuja mpaka Garissa kutafuta malisho na maji. Hiyo ilikuwa ajabu. Wanyama wanafariki wanafariki vingi sana, ambapo haina ile kama mtu akuja na 100 inabaki kama 20 30 na bado wanafariki. Watu wanaleta na magari, ukishukusha magari ya mifugo ni 15 hivi inaamuka. Nasema serikali kuu, rais wa jamhuri Mr. Ruto, tunataka udeclare disaster ya nchi hii, sababu ukame hii si kawaida.